Leo siku ndani ya Madi TV. Huyo mtu sio polisi wala sio jambazi. Ni raia wa kawaida sana, yani boya tu. Mpeleke tu mahakamani. Mama, mimi sina nia mbaya na wewe mamangu. Na wala siwezi kuvunjia heshima hata kidogo. Ila wako wangu wanakuhitaji, wanataka kujua wanakusaidieje. Mama mwenye upendo na mwanae hawezi kumwacha apate taabu. Ukiacha tukamkamanda sisi wenyewe, basi atafungwa na hautapata msaada wa kutibiwa. Mimi ndo kontao. Mtu atapatikana na mama atapona. Na mimi, hata kama nitakamatwa, nitafungwa, nitatoka na mama atapona. Kivuli, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1:30 jioni. Ndani ya Madi TV.